Matumaini yangu malipoto nisikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa na mpapa Masifa. Leo nije kuambia kwamba Nitang'Angana. Nikisema Nitang'Angana nafikiri utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho namaanisha. Namaanisha kwamba kuna dada yetu tena kwa mara nyingine tena mwezi huu wa 9 tariki kama hizi za sikia leo tariki 17 usi mwingine ni Bertaline Beatrice kutoka pale Buffalo ameweza kuleta tena kazi hii mpya ya Nitang'Angana, na hii ni baada ya mwezi mzima kutuachia kazi ya ya Yesu Yumwema, na sasa hivi ana kazi ya kusema Nitang'Angana. Kama kweli hauyapata nafasi ya kusikiliza wimbo huu, ningekuomba kupitia Massive Entertainment uweze kuchukua nafasi kwenda kusikiliza wimbo, uweze kusikiliza jinsi Bertaline Beatrice ameweza kuungangana kwenye wimbo huu. Hata pia na mimi wakati niliposikia wimbo huu nimejihisi na nimejisikia kweli kusema na mimi inabidi ningangane. So unataka kujua ameungangana na kitu gani na kama unataka kujua tafadhali click hapa chini, nitatia link ya wimbo huu, utakwenda kwenye YouTube kwenda kusikiliza Nitang'Angana. To be honest, kwangu mimi nimeusikiliza wimbo huu, ni wimbo mzuri. Moja kati ya nyimbo ambazo ameshawahi kutoa, wimbo wa Nitang'Angana, na ni wimbo kweli kweli. Ni wimbo kweli kweli, na nimepata nafasi ya kusikiliza audio kwa sababu audio ndo ilianza kutoka 5 days ago. Sasa hivi ni video. So video ina kama takribani masaa tu kadhaa, na video imefanyika kwenye studio za Agape Studio. To be honest, na kila siku zinavyokwenda na jaribu kuona ni jinsi gani ndugu Musa Mboko director huyu au mwenye production ya Agape Studio anavyo kuenda kuimprove kazi zake kila siku, kazi zinakwenda kuonekana na utofauti, na niweze kumpatia pongezi kwa hilo. Wimbo mzuri sana, na amefanya video ambayo kweli ni nzuri, quality nzuri, na nikiangalia dada Bertaline Beatrice the way ameperform kwenye wimbo huu, ukiangalia kuna mabadiliko mengi, unaona zokaona kama amezoea kamera sasa hivi. Hawezi, unaona kweli hakuna kuogopa tena kamera kama zamani. Ulikuwa unamuona labda anaangalia kamera, lakini kwa hii hautaona vitu kama hivyo. So ningekuomba wewe ambao unatusikiliza au ndio unatusikiliza kupitia Massive Entertainment, nenda ukaangone wimbo wa Nitang'Angana uende na wewe pia uweze kungangana, ungangane. Mimi nimeangangana, tunasema Massive Entertainment tuna watu.